Jana Gachagua alitoka hospitali, atumomba Mungu amepona vizuri, arudi kwa nyumba yake, apoe, apone vizuri. Na ya pili, nasema hivi, kwa sababu tunafuata katiba, lazima tufuate katiba. Hata Gachagua alisema koti ya wakohome ifuate katiba. Lakini mimi nasema hivi, nilipartisipate kwa 2010 constitution. Na siku ya kwanza ya impeachment ya Gachagua nilitoa statement ambayo nilitoka live kwa NTV na hizo mastations zingine. Nikasema Ruto na Gachagua waombe reconciliation. Amekuwa kiimba kila mahali Mount Kenya. Mount Kenya, Mount Kenya, kila mahali Mount Kenya. Na hiyo imemchapa nje. Ukiangalia kwa katiba, hivyo ni vibaya. Na tunakumbuka lazima wa Kenya wawe kitu kimoja. Na nimefuatilia hiyo kitu, voting ya parliament, voting ya senate. Hizo vitu tano ilimtoa nje, ilikuwa inamchapa nje kabisa. Kwa